Pure, ma le piace un po'. Sto sentendo quella cosa. Pure, pure. Della rete più. Pure, vero, qua pure. Uwa. Tamo le capi, come vuoi, vuoi. Ng'ombe zangu ziliimbiwa jana usiku, ng'ombe mbili, na nilikuwa nimeimbiwa zingine kama wiki tatu iliyopita mbili, kubwa ya almost ya 60,000 each. Sasa nilifanya upelelezi wangu na wanyumba kumi juu mimi ni in charge. Nikapewa kuru moja, kuna mzee wanamsuku anaweza kuwa anafanya hiyo kazi. Ndio nikafika area ya Ndindiroku, nikaita assistant, nikaita chief. Tukaandamana na yeye kwa hiyo mboma, ndipo tulikuja kuangalia tukakuta kwa choo kuna ngozi za ng'ombe, kuna simo ingine amejenga hapo, amechimbua hapo iko na hii nini ya tumbo. Hii uchafu ya tumbo na imechanganya na damu kidogo. Alafu kuna kanyumba bibi yake alikuwa anachinjia ng'ombe huko. Ngozi moja, lakini hiyo ingine ya ng'ombe, hiyo ingine sijaipata.